eneo linauzwa, lipo mjini kabisa hapa Kimara, karibu na kanisa la Roma. Ni kubwa sana, ina 25 kwa 55. Imeshuka mpaka huku huku chini kabisa, huku kuta ule mwisho huu kwenye miti hiyo. Eneo limekaa vizuri sana hapa hapa mjini Kimara hapa. Kiarai. Ipo jirani kabisa kanisa la Roma. Na 25 kwa 55. Kubwa. Katikati ya mji.